being a GSU officer, someone asked from the audience, Nitwa Ike, aliuliza, you are supposed to protect people. How comes, for example, nakuliza hii specifically, because you've been in the GSU, ni utokea tu time ya kuweka watu marungu? Hatutokea ngi wakati wa kuweka watu marungu. Okay. Watu wenyewe ndio utuita. Ndio mfike pale, ni watu wenyewe wamefanya nini? Wamewaita. Manake GSU wako na specific duties kulingana na katiba ya taifa hili. Yes. And one of them is crowd control. Okay. So when there's no crowd problem, you don't need them out there on the streets. Okay. When the country is secure, when we do not have a dusit, you don't need them out there on the streets. Okay. Because ile kazi ya kuchunga mwananchi on a day-to-day basis, iko na Kenya Police, ambao wale the guys in blue. Hiyo ni kazi yao. Kwa hivyo unapata kwamba katika katiba, kila kitengo kina kazi yake maalum. Kina kazi yake. And that is why unapata, GSU utaona tu, wakati ile kazi ambayo inawahitaji, imeonekana na ndio wanakuja wanaitimiza na kuondoka pale. Sawa. Na now that ume move on, na life yako imeendelea mbele. One thing about the GSU, if I can ask you about your sins za kitambo, one thing about the najua GSU. Nilikuwa na dhambi. But ulikuwa GSU. Kwani ni GSU watu? Ni wenye dhambi in this sense, yeah. Kuna siku moja labda mulitoka. We kwanza ulikuwa mwalimu. So, if I can ask you about hizo za kitambo. Kitambo kabisa, yo, forgivable, yo ya kitambo. What's the feeling? Nini curious. What's the feeling ya metoka riot? Like I said, one thing about the GSU, ni ukuwa mbalance. Hakunanga cha wazee, hakunanga cha watoto, hakunanga cha nini. Inakuanga equality. You practice equality. Yeah? Ya nini? Hakunanga some form of guilt ya umetoka riot na kulikuwa na mshosho alishindwa kutoka mbio. Ama haezi enda na speed ya tear gas na niwe ulimpata. Ainanga guilt hata kidogo. Wajua, ukipatikana katika ile eneo. Manake, kabla GSU wajafika pale, huwa kuna wale polisi wa kawaida wanakuja. Wameambia watu mnakuja. Wanaambia watu ondokeni hapa, bila kusababisha ghasia. Nyinyi mmebaki pale, mnazidi kutupa mawe. Kwa hivyo, yule ambaye hakukuwa na nia ya kusababisha ghasia, huwa ameondoka. Kwa hivyo hata shosho kimpata pale, ni kumaanisha yeye, aliona hako na nguvu za kuweza kubaki pale, na kuendelea kutupa mawe kusababisha ghasia. Waelewa? Iyo sasa ndio inakuanga reasoning. Iyo basa, wewe usifikirie mambo mengine. Ukishatoka, umefika pale, deal na kila mtu uliye kwa pale equally. Patia mtu so dawa yake. So mnakuanga mna prove wrong. And that's the ndio hivyo sasa. Nakwambia wewe umepatikanaje hapa. Unatakana uliondoka hapa jana. Lakini wewe tumekuja hapa tumekupata. Maana GSU wa kujangi yet after 1 hour, 2 hours. Yeah. Mnakaanga kidogo. Mnakaanga, mme relax. Mmevalishwa tu huko mnaambiwa ngojeni. Lakini mnakuanga na njaa ya kufika kwa sababu. Si ni kazi, umeandikiwa kazi. Ati ni kazi. Ni kazi. Kwani uliandikwa kufanya nini? Na ukikuta mtoi wako alikuwa ameenda na rafiki yake tu kuzurura. Bahati mbaya. Hata ukimuona ndio huyu. Ndio huyu basi pita na yeye. Mtoi wako? Ndivo. Amepatikana katika eneo kufanya nini? Si anasababisha ghasia? Because we've gone. Hata uwezi mpea uniform. We've gone to universities. Tumeenda vyuo vikuu unakuta kwamba kuna kazini yako pale, kuna nani pale. Kwa sababu amepatikana kwa hiyo crowd, unapita na yeye tu. Umejipata na kesi kama hiyo ya mtu unajua? Mimi nilikuta kazini yangu wakati wa 77. Kawangware. Kumbe niweza. Unaendanga ushago kweli? Kazini yako ulimkuta kwa eneo la walikuwa wanasababisha ghasia, wamechoma magari na alipatikana pale. Kwa hivyo mimi ningekuwa na wakati gani? Oh, no other new jificha hivi, si ndio? Ningekuwa na wakati gani kumwambia you are not supposed to be here. So ulimweka vizuri. Kwa hivyo vita ni vita tu, kila mtu aondoke. A good one. Very good one. Lakini hakujua ni wewe. Unajua kazini yako labda anaona issue. Nikutana baadaye nikamwambia boss ulikuwa unafanya nini kwa Wangware siku ile. Alafu, nyinyi friends kabisa. Baada ya hiyo nilikuwa kazi.